mmoja akipata taarifa anamwambia mwingine, mauti ikipata taarifa inamwambia uharibifu, uharibifu ukipata taarifa unaiambia mauti. Ndio maana mahali panaweza pakatokea uharibifu mkubwa sana, labda uharibifu wa mambo ya ofisi, alafu kashangaa kafa mtu. Mahali pengine panaweza pakatokea uharibifu labda wa mtoto kwenye familia, alafu ghafla mauti ikapiga ikapata hiyo nafasi. Kwa sababu kila moja, uharibifu na mauti zinazungumza na kusema kwa pamoja na kukubaliana kwamba umesikia habari zake, anataka kuanzisha kampuni. Umesikia habari zake, anataka kuanzisha biashara. Sasa tufanyeje? Tumtendee kwa staili hii.